Mpendwa mtazamaji wa YouTube wa kipindi cha Askofu Robert. Anayesema nayo ni Askofu Robert. Na hii ni Kanani Bible Church Dar es Salaam. Tumeanza ujenzi kama unavyoona. Tupo katika harakati za ujenzi. Nichukue nafasi kukuomba tena kwa mara nyingine mchango wako wa hali na mali ili tuweze kufanikisha shughuli inayofanyika Dar es Salaam Kanani Bible Church. Una dola 100, una dola 200, una dola 1000, una dola 10, 20. Italeta kitu kikubwa tena na Bwana atakubariki katika uwekezaji kama huu kwa ajili ya ufalme. Bwana kubariki popote uliko. Anayesema nawe ni Bishop Robert wa kanisa la Kanani Bible Church. Tafadhali nitumie mchango wako kwa namba ambazo zitaonekana kwenye WhatsApp, kwenye YouTube ambayo ni 0717. Unaanza na kodi namba ya Tanzania ambayo ni 255, ni jumlisha 255 alafu 717 02 39 38, au kwa M-Pesa unaanza na kodi namba ya nchi ambayo ni jumlisha 2255 alafu 769 84 47 47. Tafadhali ifanya hivyo na nitabarikiwa, lakini pia watu wanaendelea kuabudu na kusali hapa itakuwa ni baraka kwako. Leo naonekana nguzo, kesho itakuwa jengo na maelfu watu watakuwepo hapa. Barikiwa sana. Asante kwa kufanya hivyo.